wenye uwezo wa kustahimili makali ya kiangazi na kuzalisha maziwa kwa wingi. Wakulima wa maziwa kutoka maeneo ya Maralal, Sukuta, Losuk na Angata na Nyukie watafaidika na ng'ombe hao, huku usimamizi wa kaunti ukilenga kuimarisha chakula nchini. Maana ameleta kitu mzuri sana kwa sababu amesaidia hata wale hawajawahi pata ng'ombe, na saa hii hizo maboma leo watapata hizo ng'ombe. Na tunahimiza tu watu wetu waende watunze hiyo ng'ombe vizuri, kwa sababu siku hizi wale watu wanaendanga kununua hata maziwa kwa jirani, lakini saa hii akipata ng'ombe yake sasa wale watoto watapata hizo zile maziwa pale. Kwa hivyo tunasema asante sana Mr. Governor. Kwangu ni furaha kubwa sana. Na mpenzi mtazamaji, ni habari